Kwa jina naitwa Peter Abunda, chairman wa avocado stage, sekta ya bodaboda. Nilikuja hapa saa 12 na dakika 7. Tumekaa hapa mpaka sasa hivi inaelekea saa 3. Naona hii shughuli ya uchaguzi inaelekea vizuri. Hakuna mavurugano yoyote, hakuna tension, hatujawahi sukumana. Na ningependa kuwasihi vijana wenzangu, tuwe na amani, tupige kura kwa amani. Na kila mtu akishapiga kura yake turudi kwa nyumba tukae na amani. Tuongojee kwa matangazo yatakapotoka, tutachukua yule mshindi atakayetangazwa kuwa kiongozi wetu bora. Hatutaki vurugu, hatutaki fujo, kwa sababu sisi wote ni vijana na sisi wote ni watafutaji. Au mbakeyo. Mawangeyo ninya kwa rutuma kende emadhi. Todhiye wangsa. Tobeduru kijate lo moro makata sikulu. Oketo numachik nyithindo adhiye. Dikoro nyinjo iwanu wa nyithindo katero asa. Tadiri jate lo ketu nwandara ler. Wokuto kata mudoli. Jate lo ketu nwa sikulu ruba keyo. Sikundo kete kuenge. Ya wadonge mane ngama wate. Wadonge.